Ica ikuhĩ Akenya nĩ makoretwo makĩamũkĩra riboti itarĩ cia gũkenia ngoro kuuma thibitarĩ nene ya Kenyatta National Hospital. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Cecily Kariuki gũkorwo akĩrũgamia wĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ĩno nĩwe Lily Koros. Nĩguo kuona kana hihi nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyumagarĩte Njemanie na Akenya maigana ũna nĩguo mahe woni wao wĩgiĩ ndereti. No wewe ta mwĩroeri witũ no ũkorwo ũgĩkinyanĩria woni waku kũrĩ namba itũ ya SMS nĩyo 22 33 0. Kwa majina naitwa Kevin Okech, mkazi wa hapa Kidogoro. Kulingana na story ya Kenyatta National Hospital, mimi nilikuwa naona hapo ni siasa juu kuna siasa yenye inaingilia hapo, ni kama kuna propaganda juu hizo pesa zenye zilisemekana za Big Five plans. Sasa ni kama wanataka wamuondoe ndio at least wapate hiyo time ya kutumia hizo pesa. Hiyo ndio maoni yangu. Kwa majina naitwa Jemo Kimse. Na kulingana na venye naona kwa kuhusu hiyo maneno ya Kenyatta Hospital, haiwezi kuwa political kozi juu ilikuwa lazima tungebadilisha hizo characters zenye zinaendelea huko ili tuweze kuzini hospitali kubwa. Na tunaweza saa hospitali kaa hiyo kubwa, unaona hadi nchi za nje zikiona venye ina operate, hadi watu wengine wanaweza kuogopa kukuja kaa Kenya kusaidika. Juu kulingana na venye maybe unaweza ukaenda ukapata countries zingine kama Uganda wangependa kukam Kenya na watibiwe, na kuna ugonjwa zenye labda zinaweza zikakuwa Kenyatta iko juu kiasi na kulingana na countries zingine wanaweza wakafaa, wanaweza wakakuja. Lakini kulingana na tabia zenye zinatendeka huko, wakisikia ziko Kenya wanaogopa. So inaonekana tunge lazima kuendelea hivyo, ili first of all mi kuona kwangu nilikuwa naona kusimamisha yeye kidogo, ili angepewa tu just like 3 months, tuone kama ata change, tulete mtu mwingine tuone change yake, tuone kama tunaweza. Okay, naitwa Cliff Magare. Kwa maoni yangu, sidhani kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa Kenyatta Hospital italeta changes yoyote, kwa sababu yeye yuko na madaktari wenye wanashughulikia wagonjwa, kwa sababu yeye ni msimamizi tu, si daktari. Yeye ni in charge wa hospitali. Sidhani kama kumsimamisha kazi italeta any changes. Wangeacha endelee na kuendelea ku run nini affairs za hospitali. Ndio, asante, ndio maoni yangu. Ni maoni ma Akenya matiganite notoria wagikorwo kiigwa. Akenya mena mwihoko ati kurugamio wira kwa murugamireri wa thibitari nene ya Kenyatta National Hospital nigukwa gukirehe mogaruruku mega thini wa thibitari ino. Ngiribotera ceceni ya Mahiga matatu kuma mucii wa Nairobi ria kwa geto wa Boi wa Bogwa.